Naitwa Blanco. Blanco. Nilizaliwa miaka 205 iliyopita. Nikafa miaka 200 iliyopita. Urithi wangu baada ya kufa ni hili eneo. Eneo lote hili ni himaya yangu. Mgeni yeyote anayeingia kwenye eneo hili ni lazima ajitambulishe. Lakini nyie mmeingia tu kwenye eneo hili kama wenyeji. Ndiyo maana mnapata matatizo. Sasa cha kufanya ili muweze kuishi kwa amani katika eneo hili, mnatakiwa muende kwenye makaburi yaliyo karibu na eneo hili. Mchinje mbuzi mweupe. Damu iacheni mwagike. Nyama chukueni mkale, lakini nakihitaji kichwa. Chukueni kichwa mkichimbie katikati ya kiwanja cha nyumba yenu. Baada ya hapo mtakuwa mmejitambulisha rasmi na mtakuwa wanafamilia bora. Zaidi ya hapo mtateseka sana. Mimi ni Branko na hii ni himaya yangu.